Arama, usisonge. Na kitu ingine, wanasiasa wa Nakuru, hataki kuona hapa. Wanasiasa wa Nakuru, hataki kuona hapa. Hataki kuona hapa. Kitawala, sitasimama maoni. Ayo akitawala, sitasimama maoni. Nafsi na makabila, kuuza sura, hataki kuuza sera. Undugu, ni kufanya. Sitasimama Zakayo akitawala. Zakayo, shuka. Negotiate with Kenyans. Don't negotiate with Wabunge. Hey! Zakayo, negotiate with Kenyans. Don't negotiate with Wabunge. Master, songa hivi karibu. Songeni hivi karibu. Tunafanya hivi wazee. Oya, dufla kamuni hivi. Ngeni sogeni hapa tukukuru. Tukuje kimoja. Kwani umekuja na yeye muone. Cheki kamuni. Hapa hakuna kuogopa.
Tunajua chenye tunafanya hapa iko kwa constitution. Na kila mtu ana fight for our own rights. So this is what we are going to do. We are not going to protest against police officers. Let's agree that. Then we are going to move as a troop. Hakuna msi anaenda left, hakuna msi anaenda right. So tukiattract nini, tukiattract audience ya polisi, wataanza kututriga, wanze kutuchokoza. So sisi hatutaki kuchokozana na mapolisi. Rule number one. Rule number two, ukiona umepotea, umeenda na mse, like, umepata na mse, tusikuba, hakuna kupoteana. Ni hapa, tukiwa peke yetu hivi, hakuna mtu atatuchokoza. Kuna observer huku. There is an observer. Mr. Observer, come. Come on, just come. Just come, just come. You can say a word. Just a word. Don't fear. We are not here to fear. Since we showed up in the morning, we are here to fear. So, mkiwa united, hakuna mtu mwenye atafanya nini? Atawachokoza. Mnajielewa vizuri. Alafu kama ni kutembea, mnatembea mkiwa na hiyo kolamu yenu, eh? Yes. Na kando, mkuwe na watu wanaangalia watu wengine wasikuje kufanya nini? Kuingilia. Yes. Kwa sababu kuna watu wengine wafurahii wakiona vijana wa Kenya, wanajituma wenyewe. Wanaweza leta wengine ndio walete vurugu, tia ndio waanze kufanya nini? So msiwachane. Na namba tu msishinde mkiengage wale, mwende tu hivi. Kenya inawasupport. Kila mtu anawasupport. Na huu ndio wakati muweze kujipanga. So msiwachane, mnaenda mkiwa kola. Sawa sawa? Mimi kazi yangu ni kuangalia just in case kama mtu atavuruga hii maneno. Yes, mtu anakuja ananiona. Tunaandika hiyo jina. Sawa sawa? Let's create a map sasa. Let's create a map. Wait for. Hata tupokee map. Kuna yeye anakuja. Kuna maji inakuja, firimbi zinakuja. Sio tuongoje wenzetu. Hiyo bana. Na hiyo bana kuna bana tunataka itakuwa mbele yetu. Lakini raid zetu lazima tupatiwe. Atuambie. Sitasimama maovu ya kitawala. Sitasimama maovu ya kitawala. Nimeloja binafsi ukabila. Kuuza sura wataki kuuza sera. Unugu nikubara. Sitasimama kitawala, sitasimama maovu ya kitawala, sitasimama Zakayo akitawala, sitasimama Zakayo akitawala, sitasimama maovu ya kitawala. Come here, come here, come here.